question, just one. So nikashindwa kwa nini nini kupiga simu kunimteja saa 9 ya usiku. Aunti yangu ananipigia, anasema mbona nyinyi ni waongo. Nikamwambia surely aunti, mbona ni waongo, mbona mimi ni mwongo aje tena, sina waongo aje, mulisema mnakuja na mjafika. Mimi nikamwambia mimi hapana, mimi sikuwa nakuja, ni wazazi wangu na ndugu zangu walikuwa nafaa kukuja. Yes. And I probably know they are on their way. Na ilikuwa ni Nairobi to Narok, sio mbali. Yes. So tukongojea saa 9 sa ikakucha kama wajaonekana. Tukongojea sasa hiyo siku ingine tuone kama kutakuwa na report. Tukongojea, hakuna mtu mwenye alionekana. Tukaamua kutafuta kwa mahospitali, if something happened wrong, hakuna. The other next day, tuliamua kutafuta kwa mochari. Na tukaanza na ya Narok. And tuliwapata hapo wote dead. Huh? Wote dead, no one survived. Lakini najua Mungu alikuwa na sababu. Wait. You all are so quickly jumping into this nonsense. Cut it. Wait. Jesus Christ. Wait. Michael. Mm-hmm. Yes? So your mother, your father and your brothers, your whole family, all four died? Yes.